ya. Eneo lote mpaka kule huku koko mpaka kule ni eneo langu. Mtu wangu mimi na mimi ndio. Mheshimiwa, hii nyumba iuzwi kama mdogo. Hii nyumba ni mali yangu, sio mali yako. Sio mbona unapenda kuongea sana mambo ya watu wazima? Eh? Kwanza sio mtoto wangu wa marehemu kakaangu, sawa? Hii mirathi kuhusu kabisa. Sijui tumeelewana? Mbona tuelewe? Usichanganye masuala ya familia ya biashara, sawa? Sawa. Hapana. Acha mimi sitaki tena biashara. Acha, sitaki tena. Sikiza mimi. Sikiza mzee, nisikize mimi. Sio tuongee biashara bwana.